kuhamishwa huko kuweze kutekelezwa. Kwa hivyo bila shaka tutaendelea kufuatilia matukio zaidi kuhusiana na ripoti hiyo inayomhusu Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja. Kwingineko pia, matukio mengine ambayo tunafuatilia kutoka mahakamani ni kwamba mwanasiasa na mfanyibiashara Jimmy Wanjigi amefikishwa katika mahakama ya Milimani kufunguliwa mashtaka rasmi kuhusiana na kumiliki bunduki bila leseni. Aidha, Wanjigi alikamatwa hapo jana na kuzuiliwa usiku mzima katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Tuna picha za moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani ambapo kesi hiyo inatarajiwa kuanza wakati wote. Jimmy Wanjigi bila shaka akiwa ameandamana pamoja na mkewe na wanawe ambao walikuwa nao katika kituo cha polisi. Kwa sasa hivi mwanahabari wetu Gatete Njoroge anayefuatilia matukio anatuarifu kwamba bado mahakama inasikiliza kesi nyinginezo kabla ya kuanza rasmi kwa kusikizwa kwa jinsi kesi itakavyoendeshwa na tetesi zitakazotolewa na wanaoongoza mashtaka dhidi ya mfanyibiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi ambaye alikamatwa jana na kuzuiliwa usiku mzima katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Hem, tusikilize kidogo tu yanayoendelea. Confirm the position whether we are ready. We'll be proceeding. You'll be ready. Mm-hmm. We'll be making arrangements. Mr. Kingori, for which party? Do you have counsels for the accused person? We'll be making arrangements to see whether she can participate if they'll be ready. So you're appearing for eight accused. Mr. Ongonya, for seventh. Naam, mtazamaji, kama unavyoona kwenye picha hapo, familia ya Jimmy Wanjigi ikiwa tayari mahakamani. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge bila shaka anafuatilia yatakayokuwa kijiri mahakamani hii leo, kwani mwanasiasa huyo na mfanyibiashara Jimmy Wanjigi atafikishwa mahakamani katika mahakama ya Milimani kufunguliwa mashtaka rasmi kuhusiana na kumiliki bunduki bila leseni. Itakumbukwa kwamba hapo jana Jimmy Wanjigi alikuwa amejisalimisha katika kituo cha polisi na kuwezwa kukamatwa moja kwa moja kupelekwa hadi kituo cha Kamukunji, ambapo mbali na kujumuika na familia yake, pia baadhi ya wanasiasa waliweza kujumuika naye na kuzua tetesi wakidai kwamba ananyimwa haki zake za kimsingi za kidemokrasia na kwamba shutuma dhidi yake hazifai kuwepo. Hebu tusikize taarifa ya Gatete Njoroge hapo jana. Kama alivyoagizwa na polisi, Jimmy Wanjigi aliwasili katika makao makuu ya polisi jijini Nairobi akiandamana na familia na mawakili wake. Na pindi tu alipotaka kushuka kwenye gari kuzungumza na wanahabari, Stop it. Hali ikawa tete. Stop it. Polisi wakijaribu kumzuia, naye akisisitiza kuzungumza na wanahabari. I am here to face the injustice of a regime that has decided oppression is its way. We are going to hear why they have supported me. They said they have found a car outside my residence that has got items they want to question me about. I'm waiting to hear what that is about. So just be patient. I'll be back here within a few minutes. Na hata baada ya hotuba yake, kulikuwepo na mvutano. Hatimaye Wanjigi aliingia ndani, ila mambo yaligeuka na akakabiliwa na mashtaka tofauti ya kumiliki silaha bila ya cheti. Kulingana na wakili wake Willis Otieno,
Polisi walimueleza Wanjigi kuwa bodi ya silaha ilitupilia mbali cheti chake tarehe 30 mwezi Julai, ila mwanasiasa huyo hakupokea barua hiyo. Ni hapa ndipo alikamatwa na moja kwa moja kusafirishwa hadi kituo cha polisi cha Kamukunji. He has been put in custody now. He is being taken, I believe, to Kamukunji, and tomorrow morning he will be appearing in court. Wakili Haminwa amesema kukamatwa kwa Wanjigi ni kinyume na maagizo yaliyotolewa na mahakama kuu kuzuia kukamatwa kwake na uchunguzi nyumbani kwake. Those orders, so far as who are concerned, are still in force. Those orders are still in force. But what is happening now is despicable. That is not the way justice should be administered at all. Things are happening which used to happen during Moi administration, which I thought as a country we have now got over. Masaibu ya mfanyibiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi yanaendelea kutokota. Hii ni baada yake kufika katika afisi za maafisa wa usalama jijini Nairobi na kukamatwa akitarajiwa kufunguliwa mashtaka. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, County ya Nairobi.